Ah, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Hata Ruto na mali nimesikia ametumia slogan yangu leo. Akasema kuna msemo alisikia mali ikisema hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Kumbe ananisikizanga, eh? Ame watch video zangu. Kwa hivyo hakuna mkate Mungu mbele ya chai, eh? Mungu mbele. Kwa hivyo watu wengi hata mkituona tumetoka mbali, na mali nimefika leo kuna kitu nataka kuonyesha klienti wangu. Na kwa sababu mimi niliwaambia nitakuwa nafanya kitu, ndio hata nikieleza ndio mtu anaona, si ati kusema we ni fundi na unaanza kuambia kilanji utakuwa unafanya hivi na waoni. Make sure kitu enye utaenda kuelezea kilanji, kama unafanya kazi ya cabinet unamuonyesha venye umetengeneza kwako, anaona kweli hiyo cabinet yamekumbali. Leo kuna kitu nimewaletea hapa. Kuna watu wengi tumekuwa tukitatizika sana sisi kama wana team Prezo, sasa ile tunawafanyia molding. Na hiyo molding ni ile time tunafanya moldings kwa perimeter wall. Make sure perimeter wall yako hujaweka wall coping, kwa sababu zinatusumbua sana. Mimi nikipata umeweka perimeter wall yako coping na unanitia kazi ya molding, hiyo nabomoa. Hiyo natoa hizo hiyo wall coping, tunatengeneza vizuri ndio tunaanza molding. Na hiyo itakuwa ni hasara kwako, kwa sababu copy ni sijui ni kama inauzwa sijui pesa ngapi. Ukiangalia hii perimeter wall yangu tumetengeneza copy sisi wenyewe, ndio tumejitengenezea copy. Na hiyo copy ukienda kushika copy ile imetengenezwa, kwa sababu si unakujanga unaona ingine iko chini, ingine iko juu, hata laini pale haijaingia vizuri, kwa sababu hata mwenye alikuwa anatengeneza ni kama alikuwa mlevi. Kwa hizo unapata zingine hazitoshani. Na ukitaka kuangalia, kwa sababu video zangu zinaangaliwa na watu wengi, enda tu kwa hiyo wall copying, kwa hiyo wall yako perimeter wall, uangalie zile copying umeeka, na uangalie hii edge ya copying. Utapata zingine ziko ndani, ingine imeteremka chini, ingine side ya juu iko juu. Usiweke perimeter wall yako copying. Hata kama utaki kufanya molding, fanya hivi. Tafuta fundi wa plaster wa molding kama Prezo Logistic Moldings. Nitakutengenezea coffin mzuri, na nitakuwa nashikanisha perimeter wall yako na hiyo coffin. Nitakuwa nakushikanishia kila kitu vizuri, kwa sababu ukiangalia hii plaster, hii perimeter wall tulipiga plaster tukaenda nayo. Sasa hii ndio tunachukua level. Hapa juu tunakuja tunakata maji vizuri. Na si leo ti unaona kikofi ni nakati, unakata maji kabisa hati inatoa sura mbaya. Tuna sharpen vizuri inatoka. Sasa hii tumechukua hii level iko hapa na the other side hapa inatoshana, hiyo ni level moja. Na hapa juu tumeongeza kamchanga na tumeweka kama coping. Hii kitu ni permanent, hakuna siku itatoka hapo. Lakini wall coping hiyo hata inakaa unaanza zingine unaona zinaanza kuachana. Niambie sasa, kwa sababu tumemaliza coping, ule logistic Prezo mwenyewe ndio huyu, arudi tena sasa na pattern yenye si complicated, kitu very simple. Nitarudi nayo hapa niweke tuka molding kamechomoka vizuri hapa juu kama coping, iende hiyo perimeter wall yote around. Mtu wa electric fence atakuja andrill. Unaona hiyo hole, hiyo shimo, akikuja akidrill vizuri, akiweka kama ni chuma yake, ndio sasa tunakuja tunaiseal vizuri. Utakuwa unapata finishing ya hiyo kitu ni neat, yani imetokelezea vizuri sana. Ndio utakuwa unaona zile vitu tunafanya ama mahali nimepita, unaangalia kazi yangu imetoka 100%, kwa sababu mimi najiamini kazi yangu lazima itoke 100%. Kwa sababu ukiangalia finishing hata kutoka hapa kwa hiyo perimeter wall yote venye inazunguka, unapata hata ukisimama hapa level ni moja, kwa sababu perimeter wall mali yangu venye nimetengeneza hii yote ni 200, ni 280 kutoka hapa mpaka hapa. Ukikuja hapa ni 280, ukikuja hapa ni 280, kwa sababu hiyo ni kitu tunajua venye tunatengeneza. Hebu tusonge mbele kidogo, unaona venye imetokelezea vizuri. Saidi ya chini pale ni flower bed. Pale chini mnaona tumetengeneza flower bed pale. Tunapanda muti pale, ita grow ikuje ipite hiyo perimeter wall iende. Kwa hivyo tu like 2 years, ukikuja hapa ukambani utakuwa unaona miti yenye hata haijapandwa huku. Huku tumezoea hata sijui ni miti gani, lakini ukikuja hapa ronda ukambani utapata miti inachomoka tu vizuri, ina grow, hiyo inachomoka na ile nyingine ina grow. The other side hapa tupandi miti,
Hii ni sasa itakuja tena itengenezwe. Hii itakuwa ni flower bed. Hii itakuja ijengwe kama flower bed na tukuje tu backfill na mchanga pale ndani. Hizi zote side ya nyuma sasa itakuwa ni maua. Na hii ni sehemu moja enye nimeikata nikasema itakuwa ni swimming pool. Nitaikata kama swimming pool. Si unaona sasa hii tunaendelea kuchukua level. Hapa niko na hizi ni stand za tank. Hizi ni stand za tank. Nitajenga hapa na yote kwenda nini yote karibia yote square hivi 20 feet. Niko na bedroom pale. Niko na hii ni choo. Niko na city room iko hapa na kuna balcony kidogo hapa. So nitakuja nijenge course 10. Nikimaliza kujenga course 10 na nitajenga sitatumia mawe ya machine guard, nitatumia ile adstone. Ndio nitajenga nayo pale juu nikikoroga slab. Kutoka hapo kwenda juu niende kama slab kama kuna ground first na second na third. Ndio nikuja sasa niweke tangi za maji. Niweke tangi kama 18 za 10,000 liters. Kwa hivyo hata nike drill borehole, maji hapa nitakuwa na maji ya kutosha. Enye itakuwa inatoka hapa, inaingia kwa nyumba yangu, inaenda kwa choo ya mamangu huko, mamangu ataoga na shower. Tutembee kidogo. Kwa hivyo hii ile kazi tunafanya hapa runda ukafani. Unaona? Kazi inaendelea tu pole pole. Finishing nimekuambia kama ni kitu. Nyumba ni finishing. Hata ujenge nyumba imetoka hapa hata hadi mlolongo ikiwa na finishing mbaya, hakuna mtu atanini. Hata nyumba yako hakuna mtu atafika pale asimame. Nakwambia watu wengi hata wakipita hapa kwa prezo, watu kwanza wanasimama kwa sababu ile kazi imefanyika hapa ni kazi yenye hata haijaionekana. Na ndio hii tunaendelea na kufanya. Naona venye hiyo kazi inaendelea. Hebu simama hapa ndio tuone. Simama hapo ndio tuone vizuri. Unaona hiyo hata nini? Hata kamera inaonyeshana. Angalia tu hiyo kitu venye imesimama. Na haijawekwa molding. Niambie tu hiyo perimeter wall ukiwa hivyo uweke molding. Itakuwa ni kazi yani imetokelezea. Na ndio maana mimi mnaonanga na concentrate sana na molding na plaster na finishing. Kwa sababu najua saa hii Kenya mafundi wenye wanajua finishing venye inafanywa hawezi fika 10. Hawezi fika 10. Kitu angalia kutoka huko iende yote round mpaka huko ikue the same size na ikue na level. Kenya hawezi fika 10. Lakini kwa prezo hii ile molding inakuja kuwekwa hapa hata ukiangalia perimeter wall. Mimi hakuna siku nitakuja tu ni kuweka chuma juu, kuweka chuma, kungongelea stainless, kufunga binding wire na kuanza kutengeneza sasa molding. Na utakuwa unasimama hapa unaona kitu iko straight line this side, ukikuja this side unaona ni straight line na miti itoke kuchomoka pale juu ikienda. Kwa hivyo kilanzi wangu ndio maana mnaonanga napendanga sana ile step by step ile kitu nafanya hapa runda ukambani. Ndio maana mnaonanga napenda sana kuwaonyesha. Ndio at least muone venye hata kama si mimi utanipea kazi, ukipea mtu mwingine kazi ndio at least kazi yako ukuwe unaona venye ina nini inafanyika. Na hata wenye watakuwa na watch hizi video zangu kama ni architect wako engineer, mwambie tu sikiza na uangalie venye kazi inafanyika. Unaona hata kama ni hiyo roofing venye imewekwa, hakuna mahali tumetumia shortcut, imesimama kusimama maji na kuja na roofing zangu hata zile tumewekea watu hakuna moja ina leak. Hapo ndio nitakuja sasa ukiangalia ina nafasi ndio mnaona tukiendelea na kubackfill. Hii perimeter wall najua watu wanauliza. Na perimeter wall yangu najua venye watu wanauliza mbona hii perimeter wall zako unajenga hivi? Kwa sababu unaona sasa hii tunaendelea na kubackfill. Hii perimeter wall ikiwa hivyo venye tumebackfill, hata ikiwa kama ningekuwa nimejenga straight na kukuja kunyesha mvua, sasa ile mchanga inaenda na chini inaanza kujinini. Utapata inaanza kusukuma hiyo ukuta. Lakini hiyo ukuta ikiwa hivyo hakuna siku hiyo maji itasukuma ukuta na itabaki tu kukua hivyo. Hapa ndio itakuja nijenge swimming pool hata kama si sahi. Ndio maana tunaendelea tu na kuandaa pole pole tu. Ndio nikikuja kujenga swimming pool ni mahali pazuri. Sasa ile tunakuja huku na familia unapata tuko sawa. Njoo. Kuna kitu hii nataka kuonyesha. Unaona kwa hii kona? Najua mnaona kwa hii kona venye nimetengeneza.
kutoka pale chini kwa sababu imekuja hivi na tumeweka mchanga mingi, ndio maana nimekuja nimekorogea kitu kutoka chini kwa foundation. Hakuna siku hata hii mchanga ikijishindilia iende chini haitasukuma hii ukuta, ati itasukuma ukuta upate pale imeanza ku crack kwa joint iko na ime crack mpaka chini. Hii haiwezi crack kwa sababu nimerudi tena nimekorogea na kokoto. Hakuna mahali itakuja kusukuma hiyo kokoto. Unatumia tu akili, si lazima uende shule, vitu zingine unatumia ni akili, na mimi natumia talent. Ndio hivyo unaona tunaendelea tu pole pole, itaenda hivyo yote round. Kwa hivyo mlete kazi Amprezo Logistic Moldings, na unaona venye hiyo perimeter nimetoka, tutakuja sasa tu waletee kitu inaitwa molding na rangi bado. Hii itakuwa ni mauano kwa sababu mimi nilisema runda napeleka Ukambani. Na hii ndio runda Ukambani. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata Ruto ameko ni farm. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Tukimbia pale YouTube, subscribe my channel Prezo Logistic Moldings. TikTok munifollow Prezo Logistic Moldings. Facebook Prezo Logistic Moldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.